Meine Rallye war Pande Sote, Billy, Sina Zumpingana, Bamezu Gumza, Had Harani. Otoba Yao, Ilandi Vaz Vizuri, Sanakwa, Propaganda. Kama Matokeo, Idadi Yamarumbani, Ba Kigeni, Vana Uyunga, Naeshi Laanga, Imezo Genzea, Sana. Mafunzo kwa pande, zote mbili, ni ya nguvu, sana na, kama inawakundea na, sio rihashi. Vani amava, hapa, walizutua, kukusania, habari zaidi. Ya molambe, kim, kimbulemba.